Hizi ni spinaji zangu. Kasi gani hivi kitalikuja kufanya huku Kisii, Mungu wangu? Hizi ni spinaji zimeungua hivi. Fikita. Ama kuko kwa samba. Angalia bunda ya Museveni. Sijui nataka kula chembe. We! We! Fikita. Hii ndio kasi nikuleta usago. Hii ndio kasi nikuleta Kisii. Pole. Pole kitu gani? Wewe nilikuambia tukachukane, ukaniambia fatali nikulete usago. Tufanya nini? Ufanye ukulima. Ngoja, wacha kujifanya saiti ndio unakuwa serious. Nimetoka pale kwa spinach. Fikita, spinach zinakaa kama serious makocholewa na mang'ombe. Fikita, hizi ndio mahindi. Hizi ndio mahindi ambazo na kutumania pesa ya mbolea, sijui na kutumania pesa ya kila kitu. Pesa nakupatia sinaenda kwapi? Unaweka hizi mahindi mbolea kweli wewe? Ndio sasa si mimi nilipanda mahindi ndio hizo mimi nilifanya tu hivi mimi. Silifanya hakuna siku nitakuletea nitakutumania pesa ya mbolea na pesa ya kila kitu. Arabu mahindi tokea hivi. Hizi ni mahindi za kupatia ng'ombe ama nini? Nini? Sungoche simachue. What are these? Hizi ni nini? Ah wewe sio ulisema nisikae Nairobi. Nilikuja huku Kisii. Nilisema tu kuachukane Fikita. Kila mtu aende njia yake. Ukaniambia nikupatie burden ukuche Kisii afatali ufanye ukulima. Pesa zangu sote mko kupeleka wapi? Hizi vitu askeni kama sinaikuwa mbolea. Fikita, niambia ukweli. Hizi mahindi umeweka mbolea kweli? So acha nikisha palilia labda zitakuwa vizuri. Nimekuuliza swali. Nimekanga mbolea nini ya mafia ng'ombe na wakati mwingine mbolea zingine. Mbolea zingine. Kwa hivyo rabesa na kutumia mbolea ni kwa sichana kwa vile tumeamua utifanye wewe ndio President Kingston. Wewe ndio King Muswati. Unataka kununulia mikate za pofro na soda, sio? Wacha kujifanya Fikita. Wacha nikwambie. Oh, jamaa saa kulimi inaisha. Unachua Nairobi, si nimekuwa tumerara. Sini mkupata kama marara. Sini rest tu. Rest tu. Unachua ile kasi nafanya Nairobi ndio nikutumia tabesa ya mbolea alafu unaniambia ati auweke mbolea kwa vitu sa. Fikita, fanya hivi. Unachua nimekupatia rest chance. Ukaniambia unakucha Kisii ukue mkulima. Fanya hivi ndugu yangu. Kitu ambacho tutafanya nataka tuone nyumbani. Mocha kwa mocha, one on one, 1 2 3, you back your clothes, uende nyumbani. Nairobi. Nairobi gani? Kwani una kwenu? Kakamega. Pia poxi Kakamega. Kwetu Kisii sikutaki tena. Nairobi majo yangu na yako asiezi patana. Pita huko. Tuende tuongee. Hakuna kuongea tu na wewe. Unakula pesa yangu ya mbolea alafu unaniambia tuongee. Sijakula mbolea gani? Umekula pesa yangu ya mbolea Fikita alafu unaniambia tuongee. Ni wasichana hapa kwa file tumekucha kumaliza sasa. Unawafuliza kufuliza. Serious room amuni unifukuze Kisika pesa. Kakamega. Kakamega basi. Bia box Kakamega. Tusisumbuane tena na wewe Fikita. Jirani? Eh? Kuna nini? Wacha nikwambie kitu moja. Imagine na amaamua nisikae huku. Tangaza. Weka BS system. Amepata bwana mwingine ama nini? Wacha nikwambie kitu moja. Tulikosana naye akaniambia nitaka kuja huku nyumbani afanye ukulima, si ndio? Namtumia pesa ya mbolea, namtumia pesa ya kila kitu. Sasa hizi spinach zangu simekauka kwa samba. Mahindi yangu siko katumani namna hii kama tuko. Ni kama tuko Kitui. Umerabda nini? Unaenda kwenu. Watu wenu wamekuroka huku. Wanaenda kitu gani? Unaenda Kakamega wewe. Sitaki kusikia. Mbolea sinaeka. Twendeni niwaonyeshe. Kwani umekuwa wewe ndio umejieta kofia nani? Tuende wapi? Tuonyeshe nini? Kujeni niwaonyeshe kitu mtatumia na hii baraa yote itaisha. Sunzuru naka zile shamba certificates. Twende tu kujeni. Siamini huyu mtu. Hebu twende tusikie tu. Wewe ni Kakamega unaenda? Twende. Ni Kakamega unaenda mimi nisa kuambia. Kuna kitu unaniambia hapa. Simnaona mahindi? Acha. Fikita, tumekosea Mungu nini? Oneni avocado. Hizi ni avocado? Oh my God. Spinach zetu zilikuwa zinakaa. Spinach zetu vile zimekauka ni kama siligongwa na nini, silipigwa na radi. Angalia spinach. Oneni. Broccoli. Hii hata ni kitunguu. Unaona mahindi? Ona mahindi 1 2 3. Ayaya. Kwa inanyesha tu huku mbolea natumia. Kwani kwetu hakunyesi? Si tu mtu. Samba yetu ziko kwa jini. Ona cabbage. Ona cabbage. Ni kwa sababu gani kama una sio unafanyanga nini, watu wanafanya nini kwa samba? Kazi yote ndio nawaambia ile mbolea natumia inaitwa Agriplant Multipurpose Fertilizer. Agriplant Multipurpose Fertilizer ya kunyunyizia. Tunaiweka kwa maji tunai
tunayeyusha kwa maji, tuna spray. Yeah. As simple as that. Ona viazi. Iko na madini. Iko na madini, kila kitu, it's a balanced nutrient. It's a full spectrum. Iko na kila kitu. Utaitumia kwa matunda, kwa viazi, kwa boga, spinach mmeona, hata kwa chakula ya ng'ombe. Hata kwa chakula ya ng'ombe. Hey. Angalia hizi cabbage. My God. Hata tu cabbage. Halalala. Hata Weeds. Hii ni chakula ya ng'ombe. Very nutritious. Protein ya juu sana. Umesema agri-brand? Ya kampuni gani? Agri-brand, multi-purpose fertilizer. Inaitwa agri-brand. Agri-brand. Kampuni yenyewe inatupea all the support that we need. Wanatupea borea, wanatutengenezea borea. Wanatutetea maneno ya greenhouse. Ile mmeona pale nafanya maneno ya irrigation. Wanafanya maneno ya irrigation. Kila kitu. Umesema kwa nawatengenezea green unaona, green saa ingine tunakuanga na shida ya magonjwa. Wakati baridi ni bigi sana. Pia wanatusaidia wenye tuta solve hii problem. So hawakuhusi tu fertilizer ama si fertilizer peke yake. Yaani wanafanya kitu inaitwa after sale service. After sale service. Kila kitu. Mahali popote Nyandarua Kiambu. Nikuulize. Hii green plant wao ndo ni green kwa green plant. Green house wao ndo wanakotengenezea wenyewe. Alafu rafda nikiwa kama vile mtu wote wana deliver all over Kenya. Wow. Tuende tupewe mbolea pasi na marriage yetu ikae. Rasman. Si ndio marriage yetu ikae rasima nitumie sime alafu ndio nifikirie maneno. Ah sawa tu uko naso. Hiyo barai imeisha. Eh? Haijaiva atuchamalize para mpaka nione mahindi sio. Tuende tupewe mbolea. Mpaka nione mahindi simekuwa. Inaacha marriage yende tu hivyo. Ah wewe ni mtu huko. Yaani simu nitolea hata mahindi nikajome. Nimewaambia hii ndio multi agri-plant multi-purpose fertilizer. Agri-plant hii ndio nimetumia kwa hiyo kazi yote mmeona. Hii uzuri wake bei yake ni affordable bei ya chini na unaitumia kwa eneo kubwa sana ya shamba. Gram moja unaweka kwa gram moja lita moja ya maji. Gram moja lita moja una spray. Wow. Kwa ile nafsa kinyo tunatumia ile pump tunatumia unaweka gramu 20 tu. Hii peke yake alafu zinatumika zote zikiwa pamoja. Hii ni A na hii ni B. Hii ni po una combine. Sasa una combine moja moja hivi. Ndio ikuwe balanced diet. Kwa hivyo umesema nikienda kunitumia kwa samba yangu mimea itamea, itanawiri, itanona kunisimia. Si umeona? Sitaki kukuambia, si umeona? Uko na bahati, uko na chirani amekusaidia wewe. Sasa hivi ungekuwa njiani kwa wepesi. Ungekuwa kwa wepesi. Tutakuchia singine. Tutakuchia sana chirani. Asante. Sasa hivi ungekuwa kwa wepesi wewe. Uko na bahati.